sijuti kukufahamu. Katika maisha tunayoishi, tumekuwa tukikutana na vitu vingi ambavyo vingine hutufurahisha, vingine hutuliza, lakini mwisho wa yote hutufunza. Ni historia ambayo inaletwa kwenu nami mtunzi mahiri, ninayepatikana kwa simu namba 0712 88 22 66. Kwa majina naitwa Maziku Moses Sijaona. Nina umri wa miaka 27. Nimeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi nikiwa na umri wa miaka 21, nikiwa na msichana aliyefahamika kwa jina la Precious. Nilijikuta nampenda sana msichana huyo, ukizingatia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye mahusiano. Mpaka nafika umri wa miaka 21, sikuwahi shiriki tendo la ndoa lolote, isipokuwa mpaka nilipokutana na msichana huyo. Kwa hakika nilijilaumu mno kuwa kwa nini sikuyafahamu haya mapema. Kiukweli tulipendana sana na zaidi ya sana, lakini ninathubutu kusema mapenzi ni zaidi ya siasa. Kwa maana siasa, utapiga siasa, watu watakuchagua, utaingia madarakani na muda ukiisha utatoka. Nikiwa kwenye mahusiano na msichana huyo, kiukweli sikuwahi kumfumania na mwanaume, naye pia hakuwahi kunifumania. Lakini kwa hakika mapenzi naweza nikasema ni maumivu yasiyochosha. Nikiwa mkoa wa Kahama, na yeye kwa muda huo alikuwa akiishi Singida, kila nilipokuwa nikitoka na kurudi, nilikuwa nikipokea taarifa mbalimbali zilizokuwa zikimuhusu yeye. Wengi waliniambia ya kwamba anatoka zaidi na zaidi ya wanaume 5. Kwa kuwa nilikuwa nikimwamini sana, nilihisi huenda ni maneno ya watu wasiopenda maendeleo yetu. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, nilifanya uchunguzi na kugundua kuwa niliyoambiwa yalikuwa ya kweli. Niliyagundua baada ya kuifumania akaunti yake ya mtandao wa kijamii
ya Facebook. Nilikutana na vitu vingi, zikiwemo picha, message mbalimbali za mapenzi na vitu vingi. Kwa hakika sikuwahi kupaniki. Nilimwita, nilimweleza kistaarabu mno kuwa kama huenda niliyoyaona anayafanya, basi ayaache. Kwa hakika, kwa kuwa hakujua nilichokisema nilikijuaje, alikana kuwa hafanyi lolote. Na mwisho wa yote, alikuwa mkali sana. Kiukweli sikuwahi kuchukia hata mara moja katika jambo lolote ambalo alinifanyia pressure. Nilizidi kushuka zaidi ya chini na kumweleza kuwa niliyomwambia niliyaona kupitia akaunti yake ya Facebook. Alipogundua ya kwamba ukweli wake nimeufahamu, aliomba msamaha na kusema kuwa hayo aliyafanya zamani. Alizidisha zaidi na kusema kuwa mambo hayo aliyafanya kipindi bado ana akili za kitoto. Kwa kuwa nilikuwa nampenda zaidi ya sana, hivyo sikuona haja ya kugombana. Kiukweli nilimsamehe na sikuacha kumpenda. Upendo wangu kwake ulizidi maradufu na niliendelea kumpenda zaidi ya sana. Lakini haikupita miezi mitatu, niligundua ana tabia tena mpya. Alikuwa ametafuta namba nyingine ambayo alikuwa akiwasiliana na watu wake, tofauti na niliyokuwa nayo mimi. Kiukweli kwa mara ya kwanza nililia kisa mapenzi. Kiukweli nililia. Niliwaza sana, niliwaza na kasoro gani ya kumfanya mpaka yatoke nje. Na je, kwa nini anifanye mtu ambaye sina hatia? Sikuwahi kumsaliti hata mara moja. Nilijiuliza kipi nisichompa, hausimridhishi?